Nilisema Kenya nitakuonyesha kisogo na nitakufungia macho, lakini nitakuambia tu kweli. Wakati ninaowajua na wanaonijua na wanajua maisha yangu na huduma yangu, walinishtaki mimi ni muuaji, na wananijua na nafanya huduma wazi, na mapolisi wanalala hapa, wanakesha hapa, na Land Rover ya polisi ilikuwa inalalanga hapa, na yule aliyekuwa analeta Land Rover anaenda anaandika, hatujui New Life, hatujawahi enda, hatujui Pastor Ezekiel. Yule ambaye amekula kwa nyumba yangu na OCPD wake aliporitaya, nikaajiri OCPD wake kuwa head of security, wakati kama ningekuwa nafanya mabaya, si huyo OCPD angepeana information kwa serikali? Lakini wajua, inchi unaumia, tuongee sababu watu hawakujua haya, si ndio? Ikiwa OCS wangu alisema sijui, na ameandika simjui Ezekiel na hatukuwa tunaendanga huko, nani alinikaribisha hapa? Tuliketi wapi? Tulipanga security na nani? Hawa maelfu ya watu utaweka hapa bila mapolisi? Si mlikuwa mnakujanga mnaona mapolisi hapa? Kuna kitu kingefanyika hapa polisi ajui? Na kama polisi hajui, nyinyi nyote mnaishi hapa karibu, wewe utakuja na huyu alafu akufe hapa, niende nimzike mahali na wewe unyamaze? Si mamako atakuuliza yule ulienda naye ameenda wapi? Na wahusika wa usalama wanasimama na wanasema huyo ni mbaya, funga. Niliuliza head of intelligence kabla hajanifunga wa coast, nikamuuliza kabla hajaniambia unaingia ndani, na anasema fungeni hiyo kanisa. Nikamuuliza unafunga kanisa imefanya nini? Kosa liko wapi? Akaniambia na nitaifunga sahihi. Nikamuuliza hivi ndivyo mnafanyanga upelelezi? Kumbe nilimkwaza. Akaniambia sasa naifunga. We funga hiyo kanisa, toa watu. Aliyewatoa watu anaenda anasema tumepata watu 100 amewafungia mahali. Hey! Wakili alipokuja nikamuuliza hii Kenya inakuanga hivi? Akaniambia pastor, mengine ni mabaya kuliko haya. Akaniuliza pastor, umeua watu? Nikamwambia sikia, toka hapa na gari ya kanisa, nenda na watu wa media mtafute kaburi, mkipata tangazeni. Lakini bado wakati huo wewe ni mba, naambia watu rais akateua kamati ya kuchunguza, nikaandikia kamati through my lawyers, njooni kamati ya wachungaji inaongozwa na wachungaji. Hao mabishops wakasema, wakaandika barua, hatuji na wanakuchunguza. Hakuna polisi aliyekuja hapa kuchunguza kaburi hata moja hivi. Walipokuja walikuwa wanasema tunafunga kanisa, tunafunga shule, tunafunga hivi. Unajiuliza, si mimi nilikuwa Kasarani na nyinyi? Si nilikuwa Kisumu na nyinyi? Na nyinyi mnaosema si mumewahi kuja kwangu? Wachana na polisi, nyinyi si mmewahi kuja kwangu? Nikampigia mwingine nikamwambia, si uambie wenzako ukweli? Akaniambia pana pastor, jitetee mwenyewe. Nilimuongelesha mpaka akaniambia pastor, unajua unanitetesha. Akaniambia I'm sorry.
ilifanya mke wangu hajawahi amini mtu anaitwa polisi. Hata nikimwambia mke wangu naenda kumuombea mheshimiwa mwingine wa serikali, ananiambia pastor, naenda sawa, nenda tu. Lakini huwa namwambia mama, tujifunze kuwa na msamaha. Unaambia watu A, B, C, D inakuja, wakati huo uchaguzi hakuna, na unaambia watu huyo mnayemkataa Rais Kenyatta mtakuja kuwa na shida. Si niliambia watu wakati huo tulikuwa na uchaguzi, tulienda uchaguzi. Hilo limefanyika kosa langu. Haya, Mungu akaniambia baada ya uchaguzi kutakuja kuwa mlipuko. Nikaambia watu mlipuko inakuja. Juzi nimewaambia nyingine na nikaiweka kwa mafumbo, na hiyo nyingine ni mbaya kuliko yote, kuliko hata hii maandamano hii. Na haya maneno yangu hakuna uongo, na hakuna moja itakosa kutimia. Na si kwamba hiyo nimeambiwa mimi, niliwasamehe watu wote, niwasamehe watu wote, sababu mtu akikutesa na una makosa, si vyema wewe pia umtese. Inamaanisha wewe pia huelewi vile aelewi, so unasamehe, unaendelea na maisha. Lakini sasa Mungu ni Mungu, bado atakuja kukutuma tu. Sasa shida ni kwamba ametuma mtu mwingine aje aniambie nani ataamini niko na ujumbe wa nchi hii kwa miezi hii inayokuja, na ninajua kila kitu. Kama ningekuwa nasema uongo, yale niliyosema hayangekuwako. Lakini unaona hata hii inayokuja, it can be avoided. Ni nini natakikana? Humility. Nyenyekea tu, tafuta suluhisho. Nani anyenyekee? Waliopewa nafasi ya uongozi, anaweza kuwa gavana, anaweza kuwa mbunge, shuka tu, alafu Mungu atawasaidia. Hii nchi ni yetu sote. But when it happens, no blood will be shed. When it happens, no blood will be shed. Tuokoe hili jambo kabla halijatokea. Si lazima uambiwe kuna moto nje ukasema hiyo ni kelele, na kuna moto ilichoma jikoni. Tuokoe hii nyumba kabla haijaungua. Namalizia kwa kusema all these things are spiritual, they are not political. Haya mambo yote ni ya kiroho, hakuna hata moja ambayo ni ya kisiasa.